lazima niseme kwamba kuondolewa kwa Gachagua ni hasara, na sio hasara ya jamii ya mlima, lakini ni hasara ya Kenya kwa jumla. Sababu ya niseme hii ni kwa sababu tuliona Gachagua na mheshimiwa rais wakizunguka katika taifa, na walisadikisha wa Kenya kwamba watakuwa na serikali ambayo itakuwa tofauti sana na serikali ambayo ilikuwa ni ya mheshimiwa rais Uhuru Kenyatta. Na nilimuona wakisema kwamba wanataka kuwa mfano wa mabadiliko katika taifa hili, na wakasema kwamba watafanyia Wakenya kazi pamoja. Sasa ninashangaa wakati wamemuondoa, na walikuwa na manifesto moja ambayo walijadili wakati moja. Je, hii manifesto itakuja kutimilika? Inawezekana kuna viongozi ambao wanatafakari, wanafikiria kwamba sasa Gachagua kwa vile ameondolewa, mgawanyiko utakuweko mlimani. Hiyo sivyo, mgawanyiko utakuwako Kenya nzima. Kwa nini? Kwa sababu kando na kuaba jamii ya mlima imetoka mlimani, hii ni jamii iko katika Kenya nzima. Kwa hivyo mimi nilitarajia kuona kwamba hawa wajamaa wamefanya kazi pamoja, wameandamana pamoja, wametimiza manifesto waliozunguka wakielimisha Wakenya pamoja, na zaidi ya yote wako kwenye mustari ya kwanza kupalilia amani, kuleta jamii zote za Kenya pamoja, na hata ikiwezekana kumalizia pamoja. Nilimshangaa mheshimiwa rais kwamba anaweza nyamaza hata baada ya mheshimiwa naibu wa rais kuomba msamaha kanisani. Ninakumbuka mheshimiwa rais alizungumza mbele ya umma, akakiri kwamba hatakubali hata siku moja masaibu aliyopitia yeye katika serikali ya mheshimiwa Uhuru Kenyatta ayapitie na mwenzake naibu wa rais ambaye ni Rigathi. Mimi nimeona kimya hiki kina habari kubwa, na habari hii sijui kama mheshimiwa rais anaweza kumbuka kwamba mke wake Recho ni muobaji, mke wa Rigathi ni muobaji. Kwa hivyo wote hata nao ni wasomi wa Biblia, wanaelewa kwamba Biblia inasema umsamehe mtu mara saba mara sabini kwa siku moja. Kwa hivyo sielewi msamaha huu na itikadi na imani walio nayo katika kanisa, wakati ambapo tunajua kwamba serikali hii ilijengeka kwenye msingi wa kanisa. Ikiwa kweli hawajakanusha, nitatupa wito wangu kwa mheshimiwa rais. Kando na kuomba bunge limetimiza wajibu wao katika kutimua Gachagua, naamini kungali na nafasi ya mheshimiwa rais kuingilia na aone kwamba wametatua tofauti hii, na ni ukweli atasadikisha Wakenya kwamba imani yake ni ya Kikristo, ni ya Biblia. Wakati wamesurubisha Gachagua, leo hii nataka nikueleze na niwaeleze Wakenya na niambie serikali ya Kenya, watu wote wa mlima macho yao iko kwa Gachagua. Na wakati tunazungumza mlima, tunazungumzia juu ya jamii ya mlima. Na jamii ya mlima haiko mlimani pekee, iko hapa Nakuru, iko sehemu zingine, iko Kisumu, iko wapi, iko Kenya mzima. Kwa hivyo taswira ambayo inajengeka inaleta ni sawa na ile ilikuweko 2007 wakati kulikuwa na Pentagon. Pentagon ilijenga taswira kwamba it was 41 against 1. Na sasa leo hii inaonekana vita zote wa bunge wote, hata wenye hawajawahi kanyaga bunge, walikanyaga jana kwenda kusurubisha Gachagua eti kwa sababu amekuwa akizungumzia mlima. Hii ni kugawanya wa Kenya, hii ni kujenga ukabila, na ni kidoda ambacho hakitaweza kutibiwa kwa haraka.
lakini inaweza zuiriwa kama rais akiingilia kati na kuziba mchakato mzima. Mimi ningetamani sana hata kama hawage vote, ingekuwa bora wakati ningejua kwamba mbunge, kwa mfano kama mbunge wangu Charity Kadhambi hakuvote. Ningefurahi. Ningefurahi kama ningejua Arama ambaye ni mbunge anayejulikana wa Nakuru West hakuvote. Ingekuwa bora wakati nimesikia ameabstain kwa sababu anaelewa vizuri jinsi kulivyokuwa 207. Nakuru imebeba jamii zote za Kenya. Is a cosmopolitan. Na ikiwa cosmopolitan, ni makosa sana ya mtu kutoka kwa jamii ya mlima akifikiri na kusema hata mbunge Arama ambaye anawakilisha jamii yake, kwa mfano, ama amewakilisha jamii nzima, kwa sababu Nakuru West imebeba karibu jamii zote, wakati anasimama na kuvote yes against Gachagua, taswira ambayo imejengeka ni kwamba pia ako against mtu kutoka jamii ya Gachagua ambaye yuko Nakuru West. Kwa hivyo mimi walini disappoint upande wangu nikikumbuka shida ambazo watu walipitia 207. Ule Kikuyuni mahala Gachagua Ishongo ametoka hakukuwa vita vya kikabila. Hakukuwa na wimbo wa kusema oh ni 41 against 1. Nachukua fursa hii kupongeza Martha Wangari. Kwa mara ya kwanza niliona alisimama kwa ground yake na akasema atavote no kuimpeach Gachagua. Huyo ni mbunge ambaye anapenda Nakuru County. Huyu ni mbunge ambaye anapenda jamii zote zilizoko Gilgil. Ningetamani wabunge wengine walioko Nakuru County na hata sehemu zingine wageiga Wangari kusema kwamba yeye ni mbunge na yeye anawakilisha jamii zote na hawezi akakumbatia mgawanyiko wa kufurusha mtu eti kwa sababu amezungumzia kuhusu jamii ya kwake. Na sheria ya Kenya inazungumza vizuri sana. Ninafikiria kama hazingekuwa siasa kwa hizo counts zote 11, kwa nini mahakama isichukue mkondo wake? Bunge la taifa sio mahakama. Lile ni jumba la kutunga na kutungua sheria. Ni wabunge wangapi waliokuwa kule kwenye bunge na wako na makesi mahakamani? Kwa nini waruhusiwe kupiga kura na kuhukumu Gachagua kwamba kuna mambo wamefanya kinyume cha sheria wakati ambapo hao wana mashtaka mahakamani na hata haijatolewa judgment? Kwa hivyo mimi ninaona counts hizo zote licha ya kuwa labda zina ukweli fulani, inawezekana wamezichukua kisiasa. Kwa sababu zisingelikuwa kisiasa, basi kwa nini Gachagua asishtakiwe? Hayuko juu ya sheria. Mahakama ziko. Mimi kama Sospeter nikijua kwamba naweza thibitisha kwamba Gachagua ametumika kwa kuvunja mali ya umma, ametuhusika kwa kujiribikizia mali kwa kipindi kifupi, atoe taarifa na aeleze. Tuko na bodi, tuko na EACC. Ni wabunge wangapi wameenda kwa Ethics and Anti-Corruption Commission kushtaki Gachagua kwamba kuna mahali yamehusika na ufisadi? Ni wangapi? Ni wangapi wametoka na malalamishi ya kutaka kupewa taarifa kwamba wakati wameingia serikalini alikuwa na mali kiwango fulani na sasa kwa muda mfupi ana mali kiwango fulani? Kwa nini wasichukue hatua ya kumchukulia sheria na ashtakiwe, atoe taarifa, badala ya kutumia accounts hizo 11 kwa kumfurusha?
kando na kwamba anaweza impichiwa na bunge vile aliimpichiwa, tuone kwamba ameenda kule Senate pia awe impeached, hata aende mahakamani labda ashindwe na aende nyumbani, hata puuzwa. Uzito Gachagua alio nao hauko mlima pekee, uko Kenya mzima, kwa sababu kuna Wakenya ambao wanajiuliza ikiwa wabunge wanaweza enda bunge wote kujadili mtu mmoja ambaye ni Gachagua, kwa nini wasiende bunge wajadili issue ya NHIF na SHIF, vitu ambazo zinaathiri Wakenya moja kwa moja? Leo hii ukienda hospitali hutatibiwa kwa sababu SHIF inakosekana kwenye system. Leo hii hata mke kwa mfano wangu akiwa anahitaji kujifungua lazima nilipe hela zote cash na sina. Sasa Wakenya wanajiuliza ikiwa wabunge wanaweza jadili mtu mmoja Gachagua, kwa nini wasizungumzie kuhusu hospitali? Kwa nini wasizungumzie kuhusu economy na gharama ya maisha? Kwa nini wasizungumzie watoto wa university ambao wako nyumbani na hawana hera lakini wanapata nafasi ya kuzungumzia Gachagua? Kwa hivyo mimi nitasema hivi, ninaelewa kwamba kuna wabunge watasimama na Gachagua hata baada ya impeachment, na raia asilimia kubwa itasikiza Gachagua, kwa sababu kando na kwamba kuna mambo yeye hutereza, yeye ni mwanadamu, lakini kuna mambo anazungumza yanaeleweka. Haya yenye yanaeleweka ataweza kutengeneza muungano, na ninaelewa muungano watakaokuwa nao utakuwa mzito hata kuliko Wakenya kwanza.